haya wakajumu wakahujumu hali ya demokrasia. Wenzetu wa kwanza kufanywa compromise walitoka upande wa Mandera, UDM, Azimio are the majority in the National Assembly. If we had commitment to multi-party democracy, we will be controlling parliament. Na kwa hivyo, we mwenye wakasema, bunge la taifa la Kenya limetekwa nyara na Rais William Ruto. Na ni kweli, bunge likatekwa nyara mpaka mwisho wakafanya ambayo hayakuweza kueleweka. Finance Bill 2023, tukapiga maandamano kule ya amani, hatukuwa na silaha. Pale tulipotoka pipeline, na pipeline ndugu Raila, nataka ujue pipeline hiyo, mahali karibu wewe uwawe, hapo ndipo miili inatolewa sahihi. Hapo kwa hiyo kweli, hapo. As if to make a point, hapo kweli. The word is called quarry because kuna shimo moja kiasi ya mawadha ananifahamisha about 6 acres. Kwa hivyo ni watu pengine wanaolewa, wanauawa, pengine wanakuja kuwa dumped pale wakidhani watasaulika. Kwa hivyo kuna hali ya tatanishi, ya kutatanisha sana katika nchi yetu, kando na vijana ambao waliuawa. Wewe mwenyewe ndugu, tukatoka hapo siku hiyo uliandamwa kama swara ukipigiwa risasi. Nakumbuka gari ya Eugene Wamalwa pia ilivunjika. Tukaenda mpaka huko tukakimbizwa na hospitali moja kule, mama anapiatua risasi. Tulipofika mahali tulifika, ukaniita kaniambia ndio nikuonyeshe kitu. Tukahesabu risasi moja, risasi mbili, risasi tatu, 10 bullets attempted killing of Raila Odinga. So as we talk about dialogue, ni lazima tuyapakari haya, tusiwe wajinga. Kwa hivyo mimi, tukafanya, tukaleta nyinyi report, tukawapatia wewe report, patia Ruto report. Nilikuwa nikidhani kama bunge haikuwa bunge ambayo imetekwa nyara, wangesema this 1 month we shorten the publication period of these bills so that we can enact this NADCO recommended, because we were complete with the drafting team. Kioni was leading our secretarial team. Ndio naona akiongea kwa hasira. But what happened? Lack of political will. Bila kuwa na nia safi, hata mkifanya mazungumzo mara 20, dialogue 100 times, it will end up with nothing, ndugu Raila. Kwa hivyo, first of all, kuna nia jamili ya Wakenya kufanya dialogue. Safari hii, I want to suggest kwamba kwa mfano leo ni Jumamosi, William Ruto alitangaza kuanzia Monday kuwa mazungumzo. Nani yako tayari kwa mazungumzo na Monday? We first of all, hata GNC mnawatoa wapi, wangapi? Mnajua they are fearless, they are faceless, they are leaderless, and yet they have destabilized Kenya for real. What ndugu Raila you tried to achieve last year, hawa vijana wetu, and they are not children, don't call them children, these are youth.